Mwanamke maskini alimuuliza bwana harusi kama angemuoa baada ya bibi harusi wake kutoonekana. Asubuhi ile haikuwa ya kawaida. Ukumbi wa harusi ulikuwa tayari umejaa watu, ndugu, marafiki, wazee wa kijiji na hata wageni kutoka mbali walikuwa wamekaa wakisubiri tukio kubwa la siku hiyo. Bwana harusi, Daniel Mwangi, alikuwa amesimama mbele ya mchungaji, mikono yake ikiwa imeunganishwa kwa wasiwasi. Saa ukutani ilikuwa ikisogea polepole, lakini bibi harusi bado hakuonekana. Mama mdogo zilianza kusikika kati ya wageni. Muda umepita sana, mwanamke mmoja alimnong'oneza mwenzake. Mama yake Daniel alimtazama mwanaye kwa huzuni. Hii si kawaida, alisema kwa sauti ya chini. Dakika ziligeuka kuwa robo saa. Robo saa ikawa nusu saa. Bado hakuna bibi harusi. Wakati huo huo, nje ya ukumbi, mwanamke mmoja aliyekuwa amevaa gauni la zamani lililochoka alikuwa amesimama kimya. Jina lake lilikuwa Amina. Amina hakuwa mgeni kwa Daniel, lakini hakuna mtu ndani ya ukumbi aliyemkumbuka. Alisimama pale kwa muda mrefu akitazama watu wakiingia na kutoka. Macho yake yalionyesha hofu, lakini pia kulikuwa na ujasiri fulani ndani yake. Hatimaye alitembea polepole kuingia ndani ya ukumbi. Wageni wengi waligeuka kumtazama. Hakufanana kabisa na mtu aliyekuja kwenye harusi. Alisimama mbele ya Daniel. Ukumbi mzima ukawa kimya. Kisha, kwa sauti tulivu lakini thabiti akasema, Daniel, kama bibi harusi wako hakuji leo, ungeweza kunioa mimi? Ukumbi mzima ulilipuka kwa mshangao. Lakini Daniel hakujibu mara moja, kwa sababu kile alichokiona machoni mwa Amina kilimkumbusha kitu kutoka miaka mingi iliyopita, kitu ambacho hakuwahi kusahau. Na hapo ndipo hadithi halisi ilipoanza. Miaka mingi iliyopita, kabla ya Daniel kuwa mfanyabiashara mkubwa anayejulikana mjini, maisha yake yalikuwa tofauti kabisa. Alikuwa kijana wa kawaida kutoka familia ya wakulima. Siku nyingi alipita mashambani akisaidia baba yake. Maisha hayakuwa rahisi, lakini walikuwa na furaha ndogo ndogo. Ndipo siku moja Daniel alikutana na Amina kwa mara ya kwanza. Amina alikuwa anaishi na bibi yake katika nyumba ndogo ya udongo. Watu wengi kijijini walimjua kama msichana maskini, lakini wachache walijua moyo wake ulikuwa mkubwa kuliko wengi. Daniel alimkuta siku hiyo akimsaidia mama mzee kuvuka barabara. Mama, polepole, Amina alisema kwa upole. Daniel alisimama kumtazama. Kuna kitu kuhusu Amina kilikuwa tofauti. Hakujaribu kuvutia watu. Hakujivuna. Alikuwa mtu wa kawaida tu. Lakini macho yake yalikuwa na wema ambao Daniel hakuwahi kuona. Walipoanza kuzungumza, waligundua walikuwa na ndoto zinazofanana. Daniel alisema, siku moja nitakuwa mfanyabiashara mkubwa. Amina akacheka kidogo. Na mimi siku moja nataka kusaidia watu maskini. Tangu siku hiyo, urafiki wao ulianza kukua polepole. Lakini hakuna aliyefikiria kwamba miaka mingi baadaye, msichana huyo maskini angeingia kwenye ukumbi wa harusi wa Daniel na kumuuliza swali ambalo lingebadilisha maisha ya kila mtu pale. Urafiki kati ya Daniel na Amina ulizidi kuwa wa karibu kadri miaka ilivyopita. Walikutana mara nyingi karibu na soko la kijiji au kwenye kisima cha maji. Wakati mwingine walikaa chini ya mti mkubwa wakizungumza kuhusu maisha. Amina alikuwa mtu wa kusikiliza zaidi kuliko kuongea. Daniel alipenda hilo. Siku moja, Daniel alimwambia Amina, Amina, mimi nataka kuondoka kijijini siku moja. Nataka kwenda mjini kutafuta maisha. Amina hakushangaa. Alikuwa akijua siku hiyo ingefika. Alisema kwa utulivu, kama ndoto yako iko huko, unapaswa kwenda. Mwanamke maskini alimuuliza bwana harusi
kama angemuoa baada ya bibi harusi wake kutoonekana. Daniel alimwangalia. Na wewe je? Amina alitabasamu kidogo. Mimi nitabaki hapa. Bibi yangu ananihitaji. KWA, mara ya kwanza, Daniel alihisi huzuni. Alihisi kama angepoteza rafiki yake wa karibu zaidi. Lakini kabla hajaondoka kwenda mjini, alimwambia Amina kitu ambacho hakuwahi kumwambia mtu mwingine. Amina, siku moja nikifanikiwa, sitawasahau watu walionisaidia. Amina hakusema kitu KWA muda. Kisha akasema kwa sauti ya chini, usisahau pia wale waliokuamini kabla hujafanikiwa. Daniel aliahidi. Lakini maisha yalikuwa na njia zake, na ahadi nyingi za ujana huwa zinapotea njiani. Daniel alipoenda mjini, maisha yake yalibadilika haraka sana. Mwanzoni mambo hayakuwa rahisi. Alifanya kazi ndogo ndogo, wakati mwingine hakupata hata chakula cha kutosha. Lakini Daniel alikuwa mtu mwenye bidii. Baada ya miaka michache, alianza biashara ndogo ya vifaa vya ujenzi. Biashara hiyo ilianza kukua polepole. Miaka ikapita. Hatimaye Daniel akawa mmoja wa wafanyabiashara wanaoheshimiwa sana. Alikuwa na gari, nyumba kubwa, na watu wengi waliotaka kuwa karibu naye. Lakini kadri mafanikio yalivyoongezeka, kumbukumbu za zamani zilianza kufifia. Watu wapya waliingia katika maisha yake. Miongoni mwao alikuwa mwanamke mzuri sana aliyeitwa Lydia. Lydia alikuwa tofauti kabisa na Amina. Alikuwa mrembo, mwenye kujiamini, na alitoka familia tajiri. Harusi yao ilipangwa kwa shangwe kubwa. Watu wengi waliona kama ni ndoa ya ndoto. Hakuna aliyekuwa akifikiria kuhusu msichana maskini kutoka kijijini. Hakuna, isipokuwa mtu mmoja, Amina. Siku ya harusi ya Daniel ilipofika, kila kitu kilikuwa kimepangwa kwa umakini mkubwa. Ukumbi ulipambwa vizuri. Wageni walivaa mavazi yao mazuri zaidi. Familia ya Lydia ilikuwa imewasili mapema. Lakini kadri muda ulivyopita, hali ya wasiwasi ilianza kuonekana. Kwa sababu Lydia hakuwa amefika, simu zake hazikupatikana. Rafiki zake hawakujua alikuwa wapi. Dakika zilipopita, watu walianza kunong'ona. Daniel alisimama kimya mbele ya mchungaji, akijaribu kujizuia. Ndipo mlango wa ukumbi ulifunguka polepole. Mwanamke maskini aliingia. Watu wengi walimwangalia kwa mshangao. Alitembea mpaka mbele. Daniel alipomwona, moyo wake uliruka ghafla. Amina! Miaka mingi ilikuwa imepita, lakini bado alimkumbuka. Amina alimtazama machoni. Hakukuwa na chuki ndani ya macho yake. Kulikuwa tu na utulivu. Kisha akasema kwa sauti ambayo kila mtu aliisikia, Daniel, kama bibi harusi wako hata kuja leo, ungeweza kunioa mimi? Ukumbi ukawa kimya kabisa, lakini hakuna aliyekuwa tayari kwa kile ambacho Amina alikuwa karibu kufichua, siri ambayo ingeweka maisha ya Daniel hatarini. Ukumbi ulikuwa kimya kiasi kwamba mtu yoyote angeweza kusikia hata pumzi ya mti mwingine. Daniel alimwangalia Amina kwa mshangao mkubwa. Miaka mingi ilikuwa imepita tangu mara ya mwisho walipoonana. Hakutarajia kabisa kumwona siku hiyo, tena katika mazingira kama hayo. Amina, una maana gani kusema hivyo? Daniel aliuliza kwa sauti ya chini. Wageni walikuwa wakitazamana. Wengine walionekana kukasirika. Mama mmoja wa familia ya Lydia alinong'ona kwa sauti kali, huyu mwanamke ni nani? Kwa nini anaingia kwenye harusi ya watu hivi? Lakini Amina hakujali na neno ya watu. Alisimama pale kwa utulivu, macho yake yakimtazama Daniel moja kwa moja. Daniel, najua swali langu linaonekana la ajabu, alisema kwa upole. Lakini kabla ya kunijibu, kuna jambo muhimu sana unapaswa kujua. Daniel alihisi moyo wake ukipiga haraka. Kulikuwa na uzito fulani katika sauti ya Amina. Mambo gani? Aliuliza. Amina hakujibu mara moja. Alitoa pumzi ndefu kana kwamba alikuwa akikusanya ujasiri. Bibi harusi wako, Lydia, hayuko njiani kuja hapa. Ukumbi ukajaa sauti za mshangao. Daniel alikunja uso. Unamaanisha nini?
Amina akasema polepole, Lydia hatakuja kwenye harusi hii, kwa sababu kuna watu waliopanga kitu kibaya sana kuhusu wewe. Maneno hayo yalifanya watu wengi kushtuka, lakini bado hakuna aliyekuwa akielewa ukweli mzima. Baada ya maneno ya Amina, ukumbi mzima ulianza kuwa na kelele za kunongona. Baadhi ya watu walifikiri mwanamke huyo maskini alikuwa anatafuta tu kuharibu harusi. Mmoja wa ndugu wa Lydia alisimama na kusema kwa hasira, huyu mwanamke anatengeneza hadithi za uongo. Mtu amtoe hapa. Lakini Daniel aliinua mkono kuzuia mtu yoyote kumgusa Amina. Subirini kidogo, alisema kwa sauti nzito. Kuna kitu ndani ya moyo wake kilimwambia kwamba Amina hakuja pale kwa bahati mbaya. Daniel alimjua Amina zamani. Alijua alikuwa mtu asiyeweza kusema uongo kwa urahisi. Amina, alisema kwa utulivu, tafadhali sema wazi unachomaanisha. Amina akavuta pumzi. Daniel, jana usiku nilikuwa mjini. Nilikuwa nafanya kazi ya kusafisha katika hoteli moja. Wageni wengine walitazamana. Nilisikia mazungumzo ya watu wawili wakiongea kuhusu biashara yako. Daniel alishtuka kidogo. Walikuwa wakisema kwamba baada ya harusi utasaini makaratasi fulani ya biashara. Mmoja wa wazee waliokuwa wamekaa mbele alinyanyua kichwa. Na baada ya kusaini makaratasi hayo, biashara yako yote itahamishwa kwa familia ya Lydia. Ukumbi ukatulia tena. Lakini bado hakuwa amemaliza kusema ukweli. Daniel alihisi mwili wake kuwa mzito ghafla. Unasema nini Amina? Aliuliza polepole. Amina alimwangalia kwa macho yenye huzuni. Daniel, watu waliokuwa wakiongea walikuwa wakisema wazi. Harusi hii ilikuwa sehemu ya mpango. Maneno hayo yalifanya baadhi ya wageni kukasirika. Mmoja wao akasema kwa sauti kubwa, huyu mwanamke anazusha mambo. Lakini Daniel hakutaka kusikia kelele za watu wengine. Alikuwa akimwangalia Amina tu. Endelea, alisema kwa sauti tulivu. Walisema baada ya ndoa, Lydia angekushawishi usaini makubaliano mapya ya biashara. Na kwa sababu ungekuwa tayari unamwamini kama mke wako, usingesoma kwa makini. Daniel alikumbuka ghafla. Wiki iliyopita, Lydia alikuwa amemtajia jambo kama hilo. Alikuwa amesema kuna mpango wa kupanua biashara kwa ushirikiano na familia yake. Kwa mara ya kwanza, Daniel alihisi baridi moyoni. Amina, una uhakika na haya? Aliuliza. Amina akakitikiza kichwa. Nisingekuja hapa kama singekuwa na uhakika. Kisha akaongeza, kuna kitu kingine nilisikia, kitu kibaya zaidi. Daniel akahisi tumbo lake kukaza. Baada ya biashara kuchukuliwa, walipanga kukuondoa kabisa katika kampuni. Ukumbi mzima ukawa kimya tena, lakini bado siri kubwa zaidi haikuwa imetajwa. Daniel akakaa kwenye kiti polepole. Mambo yalikuwa yanabadilika haraka sana. Dakika chache zilizopita alikuwa anangoja KWOA, mwanamke aliyedhani ni upendo wa maisha yake. Sasa alikuwa anasikia hadithi ya njama dhidi yake. Amina, alisema kwa KWOA, sauti iliyochanganyika na wasiwasi. Kwa nini unaniambia haya? Amina akakaa kimya kwa muda mfupi. Kisha akasema kwa utulivu, kwa sababu miaka mingi iliyopita uliniambia kitu. Daniel alijaribu kukumbuka. Amina akaendelea. Uliniambia kwamba ukifanikiwa hutawasahau watu waliokuamini kabla hujawa mtu mkubwa. Maneno hayo yalimgusa Daniel moja kwa moja. Alikumbuka siku ile chini ya mti kijijini, lakini Amina hakukuja kudai kitu. Alisema tu, sikutaka uharibikiwe maisha yako kwa sababu ya watu wanaotaka mali yako. Macho ya baadhi ya wageni yalikuwa yameanza kubadilika. Walikuwa wakimwangalia Amina tofauti sasa. Daniel akauliza polepole, lakini bado hujanijibu swali moja. Kwa nini uliniuliza kama ningekuoa? Amina alitabasamu kidogo kwa aibu. Kwa sababu nilijua baada ya kusema ukweli huu, watu wengi hapa watanichukia. Kisha akaongeza kwa KWOA, sauti ya chini, na nilitaka kuona kama bado unakumbuka mtu aliyekuwa rafiki yako kabla ya utajiri. Daniel hakujibu mara moja, lakini moyo wake ulianza kuona ukweli ambao hakuwa ameona kwa miaka mingi. Wakati huo huo, mlango wa ukumbi ulifunguliwa kwa nguvu. Watu wote wakageuka kutazama. Mwanamke aliingia akiwa na hasira usoni.
Alikuwa Lydia. Ukumbi mzima ulianza kunongona tena. Lydia alimwangalia Amina kwa macho makali. Kwa hiyo wewe ndio umeharibu kila kitu, alisema kwa sauti kali. Daniel alisimama polepole. Lydia, ulikuwa wapi? Aliuliza. Lydia hakujibu swali hilo moja kwa moja. Badala yake, alimgeukia Daniel na kusema, usisikiliza maneno ya mwanamke maskini kama huyu. Anataka tu pesa zako. Amina alibaki kimya, lakini Daniel sasa alikuwa anatazama mambo kwa macho tofauti. Lydia, alisema kwa utulivu, Amina amesema kuna makubaliano ya biashara ambayo ningesaini baada ya harusi. Lydia alishtuka kidogo. Sekunde chache zilipita bila yeye kusema kitu. Ukumbi mzima ulikuwa unangoja jibu lake. Daniel akauliza tena, ni kweli au si kweli? Lydia hakujibu mara moja, na ukimya wake ulianza kusema ukweli zaidi kuliko maneno. Lakini bado Daniel hakuwa anajua ni kwa nini Amina alionekana mahali hapo kwa wakati sahihi kabisa, kana kwamba maisha yalikuwa yamempanga kurudi siku hiyo. Ukumbi ulikuwa kimya sana. Watu walikuwa wakimwangalia Lydia wakisubiri ajibu swali la Daniel. Ni kweli au si kweli? Daniel aliuliza tena, safari hii sauti yake ikiwa nzito zaidi. Lydia alijaribu kutabasamu kidogo, lakini ilikuwa wazi kwamba alikuwa amepoteza utulivu wake. Daniel, haya ni mambo ya kawaida katika biashara, alisema haraka. Familia yangu ilikuwa tu inataka kukusaidia kupanua kampuni yako. Lakini Daniel hakutikisa kichwa kama kawaida yake. Badala yake alimwangalia kwa makini. Kwa hiyo kulikuwa na makaratasi ya kusaini? Aliuliza. Lydia alisita kidogo. Huo ukimya mfupi ulitosha kuwafanya watu wengi ukumbini waanze kuelewa kwamba Amina hakuwa anazungumza bila sababu. Mmoja wa wazee wa kijiji aliyekuwa amekaa mbele alitikisa kichwa polepole. Daniel akageukia Amina. Wewe ulisikia wapi haya yote? Aliuliza. Amina akasema kwa utulivu, hoteli ya mjini. Walikuwa wanaongea wazi bila kujua kuna mto karibu. Kisha akamwangalia Daniel machoni. Sikutaka kuja hapa Daniel, lakini nilijua kama sitasema kitu, maisha yako yanaweza kubadilika vibaya. Daniel alishusha pumzi ndefu. Kwa mara ya kwanza siku hiyo, alianza kujiuliza kama kweli alikuwa karibu kufanya kosa kubwa sana. Lakini bado kulikuwa na ukweli mwingine ambao haukuwa umeonekana. Mama wa Lydia alisimama ghafla kutoka kwenye kiti chake. Haya ni matusi kwa familia yetu, alisema kwa sauti kali. Baadhi ya watu kutoka upande wa familia yao waliinuka pia, lakini Daniel alizungumza kwa utulivu. Tafadhali, kila mtu aketi. Sauti yake ilikuwa tulivu, lakini ilikuwa na mamlaka ambayo watu wengi waliiheshimu. Baada ya ukumbi kutulia kidogo, Daniel alimgeukia Lydia tena. Kama hakuna mpango wa kuchukua biashara yangu, alisema polepole, basi haitakuwa shida kuonyesha makaratasi hayo sasa. Lydia alishtuka waziwazi. Daniel, huu si wakati wa kuzungumzia biashara. Leo ni siku ya harusi yetu. Lakini Daniel hakurudi nyuma. Kama hakuna kitu cha kuficha, basi hakuna shida. Ukumbi mzima ulikuwa kimya tena. Lydia aligeuka kuwatazama wazazi wake kwa sekunde chache. Hakuna aliyesema kitu. Hatimaye Lydia akasema kwa sauti ya chini, Daniel, unaruhusu mwanamke maskini ya kuvuruga akili? Daniel akamjibu kwa utulivu, maskini au tajiri si jambo muhimu hapa. Ukweli ndiyo muhimu. Maneno hayo yalifanya watu wengi ukumbini waanze kumheshimu Amina zaidi. Lakini hakuna aliyekuwa akijua kwamba Amina mwenyewe alikuwa anaficha siri moja kubwa sana kuhusu maisha yake. Baada ya ukimya mrefu, Lydia alichukua hatua moja mbele. Macho yake yalikuwa yamejaa hasira sasa. Basi sawa, alisema kwa sauti kali. Kama unataka ukweli, nitakuambia. Ukumbi wote ulisikiliza kwa makini. Ndiyo, kulikuwa na makubaliano ya biashara, Lydia alisema. Maneno hayo yalileta mshangao kwa wageni wengi. Lakini hiyo haimaanishi tulikuwa tunakuibia, aliendelea kusema. Familia yangu ina uzoefu mkubwa katika biashara. Daniel hakujibu mara moja. Alikuwa anajaribu kuelewa kama hili lilikuwa jambo dogo au kitu kikubwa zaidi. Lakini Amina akasema polepole, lakini hawakusema hivyo jana usiku. Lydia akamigeukia kwa hasira, wewe nyamaza. Lakini Amina aliendelea kwa utulivu, nilisikia wakisema kwamba baada ya Daniel kusign, kampuni yote ingehamia kwa jina la familia yako. Ukumbi ulijaa mshangao tena. Daniel akamwangalia Lydia. Je, hilo ni kweli? Lydia hakujibu mara moja. Alishusha macho yake chini kwa sekunde chache. Na ukimya huu ulianza kusema kila kitu.
Daniel akihisi maumivu moyoni. Hakutarajia kusikia ukweli kama huo siku ya harusi yake, lakini bado hakuwa anajua KWA nini Lydia alikuwa tayari kufanya jambo hilo, na ni nani aliyekuwa amemsukuma kufanya hivyo. Daniel alitembea hatua chache mbele na kusimama katikati ya ukumbi. Alikuwa anafikiria mambo mengi KWA kwa wakati mmoja. Miaka yote aliyokuwa amefanya kazi kwa KWA, bidii ilipita akilini mwake. Kisha akageuka kumtazama Amina. Amina bado alikuwa amesimama kimya, bila kujitetea, bila kutafuta sifa. Alikuwa amesema tu kile alichosikia. Daniel akasema polepole, Amina, kwa nini bado unajali kuhusu maisha yangu baada ya miaka yote? Amina alitabasamu kidogo. Kwa sababu wewe ni mtu mzuri, Daniel. Daniel alishangaa kusikia jibu hilo rahisi. Watu wengi wangekuwa wanajaribu kupata kitu kutoka kwake, lakini Amina hakuonekana kutaka chochote. Kisha akasema kwa sauti ya chini, na pia kwa sababu nilikumbuka kijana aliyekuwa anakaa chini ya mti kijijini akizungumza kuhusu ndoto zake. Daniel alihisi macho yake kuwa mazito. Alikuwa karibu kusahau kabisa maisha yake ya zamani, lakini Amina hakuyasahau. Ukumbi mzima ulikuwa ukitazama tukio hilo. Watu wengi walianza kuelewa kwamba hadithi ya siku hiyo haikuwa tu kuhusu harusi. Ilikuwa kuhusu uaminifu, kumbukumbu, na watu wanaobaki waaminifu hata baada ya miaka mingi kupita. Lakini tukio la kushangaza zaidi lilikuwa bado halijatokea. Wakati kila mtu alikuwa bado anafikiria kuhusu maneno ya Daniel na Amina, mlango wa ukumbi ulifunguliwa tena. Mtu mmoja aliingia haraka ndani. Alikuwa mmoja wa wafanyakazi wa hoteli ambayo Amina alikuwa anafanya kazi. Amina alisema kwa sauti ya haraka. Watu wote wakageuka kumtazama. Samahani kuvuruga hapa, alisema huku akipumua kwa nguvu. Lakini kuna jambo muhimu sana. Amina alishtuka. Kuna nini? Mwanaume huyo alisema, wale watu uliosikia wakiongea jana usiku wamekamatwa na polisi. Ukumbi mzima ulishtuka. Walikuwa wanachunguzwa kwa muda mrefu kwa sababu ya udanganyifu wa biashara, aliendelea kusema. Kisha akaongeza, na kabla hawajakamatwa, walikiri kwamba mpango wa kuchukua biashara ya Daniel ulikuwa tayari umeandaliwa. Watu wengi waligeuka kumtazama Lydia na familia yake. Uso wa Lydia ulionyesha hofu wazi. Daniel alihisi ukweli mzima sasa unaanza kuonekana, lakini bado swali moja kubwa lilikuwa hewani. Baada ya yote yaliyotokea, je, Daniel angeendelea na harusi hii au angefanya uamuzi ambao hakuna mtu ukumbini alikuwa anatarajia? Ukumbi ulikuwa kimya baada ya kusikia habari za kukamatwa KWA wale waliokuwa wanapanga njama. Watu wengi walikuwa wakimwangalia Daniel sasa. Kila mtu alijua kwamba uamuzi wake ungeamua nini kingefuata. Daniel alimwangalia Lydia KWA muda mrefu. Lydia alijaribu kusema kitu. Daniel, tafadhali sikiliza. Lakini Daniel aliinua mkono wake kidogo. Sasa si wakati wa maelezo marefu, alisema kwa utulivu. Kisha akawaangalia wageni wote walioketi pale. Wengi wenu mmefika hapa kushuhudia harusi, alisema, lakini leo tumegundua mambo ambayo hatukutarajia. Mama yake Daniel alikuwa akimtazama kwa macho yenye wasiwasi. Daniel akageukia Lydia tena. Lydia, alisema kwa sauti ya heshima lakini thabiti, siwezi kuanza ndoa yangu kwa msingi wa mashaka na siri. Maneno hayo yalikuwa mazito. Wageni wengi walishusha pumzi polepole. Lydia alionekana kushindwa kuamini alichosikia. Unamaanisha nini? aliuliza. Daniel akasema wazi, harusi hii haiwezi kuendelea leo. Ukumbi mzima ulilipuka kwa mshangao. Lakini Daniel hakuwa amemaliza kusema. Kwa sababu baada ya kusema maneno hayo, macho yake yaligeukia mtu mmoja aliyesimama kimya upande wa pili wa ukumbi. Amina. Lydia alionekana kukasirika sana. Unavunja harusi yetu kwa sababu ya maneno ya mwanamke huyu? aliuliza kwa sauti kali. Daniel hakupaza sauti yake. Alijibu kwa utulivu, si maneno yake tu. Ukweli unaanza kuonekana. Baba wa Lydia alisimama kutoka kwenye kiti chake. Hii ni aibu kwa familia yetu, alisema kwa hasira. Lakini Daniel alibaki mtulivu. Labda ni bora ukweli ujulikane leo kuliko baadaye, alisema. Baadhi ya wageni walianza kunongona wakikubaliana. Wengine walikuwa bado wanashangaa. Lydia alimgeukia Amina kwa hasira. Umefurahi sasa? alisema. Lakini Amina hakujibu kwa hasira. Alisema tu kwa sauti ya chini, sikutaka kuharibu maisha ya mtu. Daniel alimtazama Amina kwa muda.
Kulikuwa na kitu ndani ya moyo wake kilikuwa kinabadilika. Alianza kukumbuka kila kitu walichowahi kuzungumza zamani, urafiki wao, ndoto zao. Lakini pia alitambua jambo moja: Amina hakuja pale kwa ajili ya pesa. Alikuja tu kumlinda mtu ambaye alikuwa rafiki yake zamani. Na hilo lilimfanya Daniel afikirie kwa kina zaidi kuliko alivyowahi kufikiria siku hiyo. Baada ya muda mfupi wa ukimya, mchungaji aliyekuwa mbele alizungumza kwa upole. Labda ni vizuri tukapumzika kidogo, ili kila mtu atulie. Lakini Daniel alitikisa kichwa. Hakuna haja ya kusubiri, alisema. Kisha akawaangalia wageni. Ningependa kusema kitu. Ukumbi wote ulitulia. Daniel akasema polepole. Miaka mingi iliyopita nilikuwa kijana maskini kutoka jijini. Baadhi ya wageni waliinua vichwa vyao kusikiliza vizuri. Sikuwa na kitu, lakini nilikuwa na marafiki wachache wa kweli. Kisha macho yake akamgeukia Amina. Mmoja wao alikuwa Amina. Amina alionekana aibu kidogo. Daniel akaendelea kusema, miaka ilipopita nilifanikiwa, lakini kadri maisha yalivyobadilika nilianza kusahau baadhi ya watu muhimu. Ukumbi ulikuwa kimya sana. Daniel akaongeza kwa sauti ya dhati, lakini leo mtu niliyemsahau alirudi na kuniokoa kutokana na kufanya kosa kubwa. Watu wengi sasa walikuwa wakimtazama Amina kwa heshima zaidi. Lakini Amina mwenyewe hakujua Daniel alikuwa anaenda kusema nini baada ya hapo. Daniel alitembea polepole mpaka alipokuwa amesimama karibu na Amina. Watu wote walikuwa wakimwangalia. Amina alishangaa kidogo. Daniel, alisema kwa sauti ya chini. Lakini Daniel akasema, Amina, kuna swali uliniuliza mapema. Amina akakumbuka mara moja. Swali lile linilofanya ukumbi mzima kushtuka. Uliuliza kama ningekuoa kama bibi harusi wangu hatakuja. Watu wote wakasikiliza kwa makini. Daniel akavuta pumzi ndefu. Amina, swali lako lilinishangaza sana. Amina alishusha macho yake chini. Sikuwa nataka kukuweka kwenye hali ngumu, alisema. Lakini Daniel akasema kwa utulivu, lakini pia lilinifanya kufikiria kitu muhimu sana. Ukumbi ulikuwa kimya. Kisha Daniel akaongeza, nilianza kujiuliza, ni nani amekuwa mwaminifu kweli katika maisha yangu? Amina hakusema kitu. Daniel akaendelea, leo umeonyesha kitu ambacho watu wengi hawana: uaminifu. Baadhi ya wageni walitikisa vichwa wakikubaliana, lakini bado hakuna aliyekuwa anajua Daniel alikuwa anaenda kusema nini mwisho. Daniel alisimama mbele ya Amina kwa utulivu. Ukumbi mzima ulikuwa unangoja maneno yake ya mwisho. Amina, alisema polepole, uliponiuliza swali lile, sikujua nitajibu nini. Amina alimtazama kwa aibu kidogo. Sikutegemea jibu, alisema, lakini Daniel akasema, lakini sasa ninajua jibu. Ukumbi wote ulikuwa kimya kabisa. Daniel akaongeza, kabla sijatoa jibu hilo, kuna jambo nataka kujua. Amina akashangaa kidogo. Ni jambo gani? Daniel alimwangalia machoni. Je, uliuliza swali lile kwa sababu ya huruma tu, au kwa sababu moyo wako bado unaniona kama rafiki? Amina hakujibu mara moja. Sekunde chache zilipita. Ukumbi mzima ulikuwa unasubiri. Hatimaye Amina akasema kwa sauti ya chini, Daniel, sikuwahi kuacha kukuona kama mtu muhimu katika maisha yangu. Maneno hayo yalifanya watu wengi kushusha pumzi pole pole. Lakini Daniel bado hakuwa amesema uamuzi wake. Na kila mtu ukumbini alijua kwamba kila atakachosema baada ya hapo kingebadilisha kabisa hatima ya watu wawili. Ukumbi ulikuwa kimya kabisa. Watu walikuwa wameegemea mbele kwenye viti vyao wakisubiri jibu la Daniel. Daniel alimwangalia Amina kwa muda mrefu. Uso wake ulikuwa mtulivu, lakini macho yake yalionyesha alikuwa akifikiria kwa kina. Amina, alisema polepole, maisha yangu yamebadilika sana tangu tulipoonana mara ya mwisho. Amina alitikisa kichwa kidogo. Najua, alisema kwa upole. Daniel akaendelea kusema, lakini jambo moja ambalo sikuwahi kufikiria ni kwamba siku moja mtu kutoka zamani yangu angerudi kuniokoa. Ukumbi ulikuwa kimya sana. Daniel akaongeza kwa sauti ya wazi, leo umeonyesha kitu ambacho watu wengi hawana: uaminifu wa kweli. Amina alishusha macho yake chini kwa aibu. Nilifanya tu kile nilichohisi ni sahihi, alisema. Daniel akavuta pumzi ndefu. Na kwa sababu hiyo, kuna jambo nataka kukuuliza sasa. Wageni wote walishikilia pumzi zao. Daniel akasema polepole, Amina,
Kama maisha yangekupa nafasi mpya, ungeweza kufikiria kuwa sehemu ya maisha yangu tena? Ukumbi ulijaa mshangao, lakini bado Daniel hakuwa amesema maneno ambayo watu wengi walikuwa wakitarajia kusikia. Na Amina mwenyewe hakujua kama alipaswa kujibu vipi swali hilo. Amina alisimama kimya kwa sekunde kadhaa. Swali la Daniel lilikuwa limemshangaza sana. Miaka mingi ilikuwa imepita tangu walipokuwa vijana kijijini wakizungumza kuhusu ndoto zao. Amina, Daniel aliita tena kwa upole. Hatimaye Amina akasema kwa sauti ya chini, Daniel, mimi ni mwanamke wa kawaida sana. Baadhi ya watu ukumbini walimwangalia kwa makini. Amina akaendelea, sina mali, sina elimu kubwa, ninafanya kazi ndogo tu ya kusafisha hoteli. Daniel alitikisa kichwa polepole. Lakini una kitu ambacho watu wengi hawana, alisema. Amina alishangaa. Ni kitu gani? Daniel akajibu kwa utulivu, moyo wa kweli. Ukumbi ulikuwa kimya. Daniel akaongeza, leo ungeweza kukaa kimya na kuacha maisha yangu yaende vibaya, lakini ulikuja hapa kusema ukweli mbele ya watu wote. Baadhi ya wageni walitikisa vichwa wakikubaliana. Amina akasema polepole, nilifanya hivyo kwa sababu nilikujua zamani. Daniel akatabasamu kidogo, na labda leo ndio wakati wa mimi kukukumbuka tena. Lakini wakati huo huo, Lydia alikuwa bado amesimama upande mwingine wa ukumbi, akitazama tukio hilo kwa hasira. Na alikuwa karibu kusema kitu ambacho kingeshtua kila mtu. Lydia ghafla alipiga kicheko cha dharau. Kwa hiyo ndio hadithi sasa, alisema kwa sauti kali. Mfanyabiashara tajiri anaacha harusi yake na kuchagua mwanamke maskini. Baadhi ya wageni walionekana kukasirishwa na maneno hayo. Lakini Daniel hakujibu kwa hasira. Badala yake alisema kwa utulivu, Lydia, leo tumegundua kwamba hatufai kuwa pamoja. Lydia alikunja uso. Utajuta uamuzi huu, alisema. Lakini Daniel hakubadilisha msimamo wake. Labda, alisema, lakini ni bora nijute kwa kusema ukweli kuliko kuishi maisha ya uongo. Baba wa Lydia alisimama pia. Familia yetu haitakubali kudhalilishwa hivi, alisema. Na Daniel akajibu kwa heshima, na mimi sitakubali kuanza ndoa kwa sababu ya siri na mipango ya kunidhuru. Ukumbi ulikuwa kimya tena. Hatimaye Lydia aligeuka na kuanza kutembea kuelekea mlangoni. Kabla hajafika mlangoni, alimgeukia Amina na kusema, furahia wakati wako, lakini kumbuka, maisha ya tajiri si rahisi kama unavyofikiria. Kisha akaondoka pamoja na familia yake, na ukumbi mzima ukabaki kimya. Lakini tukio la siku hiyo lilikuwa bado halijafika mwisho. Baada ya Lydia kuondoka, ukumbi ulitulia polepole. Wageni wengi walikuwa bado wanajaribu kuelewa kila kitu kilichotokea. Mchungaji alisimama na kusema kwa utulivu, leo tumeshuhudia jambo ambalo halikutarajiwa. Watu wachache walicheka kidogo kwa mshangao. Lakini Danieli alimgeukia Amina tena. Amina, alisema kwa upole, najua siku hii imekuwa ngumu sana kwako pia. Amina alitikisa kichwa. Sikuwahi kufikiria ningeingia kwenye ukumbi wa harusi kama huu, alisema. Danieli akatabasamu kidogo. Lakini uliingia na kusema ukweli. Kisha akasema kwa sauti ya wazi mbele ya watu wote, watu wengi wanaamini mafanikio yanamaanisha pesa, nyumba kubwa na magari. Baadhi ya wageni walitikisa vichwa. Danieli akaongeza, lakini leo nimegundua kwamba mafanikio ya kweli ni kuwa na watu waaminifu karibu yako. Macho yake yakamgeukia Amina. Na mmoja wa watu hao amesimama hapa. Ukumbi ulianza kupiga makofi polepole, lakini bado kulikuwa na swali moja ambalo halikulijibiwa. Je, Danieli angefanya nini baada ya hapo? Danieli alisimama katikati ya ukumbi na kumshika Amina mkono kwa upole. Amina alionekana kushangaa kidogo. Daniel, alisema. Lakini Daniel alisema kwa sauti ya wazi, Amina, leo uliniuliza swali mbele ya watu wote. Ukumbi ulikuwa kimya tena. Danieli akaendelea, uliniuliza kama ningeweza kukuoa kama bibi harusi wangu. Hakuonekana. Baadhi ya wageni walitabasamu wakikumbuka tukio hilo. Danieli akavuta pumzi ndefu. Wakati huo sikuwa na jibu. Amina alimtazama kwa makini. Danieli akaongeza polepole, lakini baada ya yote yaliyotokea leo, nimegundua jambo moja. Ukumbi wote ulikuwa unasubiri. Danieli akasema kwa sauti ya utulivu lakini wazi, Amina,
Mwanamke anayesimama kwa ukweli mbele ya kila mtu ni mtu wa thamani sana. Kisha akaongeza, kwa hiyo, kabla ya siku hii kuisha, nataka kukuuliza swali lile lile uliniuliza. Wageni wote walishikilia pumzi. Danieli akasema, Amina, ungeweza kuwa mke wangu siku moja. Ukumbi ulilipuka kwa mshangao na makofi. Lakini jibu la Amina bado halikuwa limesikika. Ukumbi ulikuwa kimya baada ya swali la Daniel. Watu wote walikuwa wakimtazama Amina, wakisubiri jibu lake. Amina alishika mkono wa Daniel polepole, lakini bado alionekana kuwa na mawazo mengi kichwani. Daniel, alisema kwa sauti ya chini. Daniel alimtazama kwa utulivu. Amina akaendelea, swali lako ni kubwa sana, na jibu lake haliwezi kuwa la haraka. Baadhi ya wageni walitikisa vichwa akielewa. Amina akasema tena, miaka mingi iliyopita tulikuwa marafiki tu. Tulikuwa vijana maskini wenye ndoto. Daniel akatabasamu kidogo, akimkumbuka kijana aliyekuwa zamani. Lakini Amina akaongeza, lakini sasa maisha yako ni tofauti sana na yangu. Daniel alijibu mara moja, tofauti hiyo haibadilishi kile ulichoonyesha leo. Amina akamwangalia kwa makini. Daniel, mimi sikukuja hapa kutafuta ndoa, alisema kwa utulivu. Nilikuja tu kusema ukweli. Ukumbi ulikuwa kimya. Kisha Amina akaongeza kwa sauti yenye hisia, lakini kama kweli unafikiria kuhusu swali hilo, basi ni lazima tufanye jambo moja kwanza. Daniel akashangia kidogo. Jambo gani? aliuliza. Amina akasema polepole, lazima tuanze tena kama marafiki. Ukumbi mzima ulitulia kusikiliza, na Daniel alitabasamu kwa mara ya kwanza siku hiyo kwa moyo mwepesi. Daniel alitikisa kichwa polepole. Marafiki, alisema kwa tabasamu. Ukumbi ulianza kupiga makofi tena, lakini safari hii makofi yalikuwa ya furaha na utulivu. Mama yake Daniel alisimama kutoka kwenye kiti chake na kumkaribia Amina. Amina alishtuka kidogo. Mama huyo alimshika mkono kwa upole. Asante kwa kumwokoa mwanangu, alisema kwa sauti ya dhati. Amina alionekana aibu. Sikufanya kitu kikubwa, alisema, lakini mama huyo alitikisa kichwa. Kusema ukweli mbele ya watu si jambo dogo. Baadhi ya wazee wa kijiji waliokuwa pale pia walikaribia. Mzee mmoja alisema, siku nyingi watu wananyamaza kwa sababu wanaogopa. Kisha akamwangalia Amina, lakini wewe hukunyamaza. Daniel alikuwa akitazama tukio hilo kwa moyo wa shukrani. Alihisi kama maisha yake yalikuwa yanamfundisha kitu muhimu siku hiyo. Si kila mtu anayekuja katika maisha yako akiwa na tabasamu ndiye anayekutakia mema. Na wakati mwingine, watu wanaokuokoa si wale wenye mali nyingi, bali wale wenye moyo safi. Baada ya muda, wageni wengi walianza kuondoka polepole. Harusi haikuwa imeendelea kama ilivyopangwa, lakini hakuna aliyesema siku hiyo ilikuwa mbaya. Wengi walihisi wamejifunza jambo muhimu. Daniel alitoka nje ya ukumbi pamoja na Amina. Jua la mchana lilikuwa linaangaza taratibu. Kwa muda mfupi, walitembea kimya. Hatimaye Daniel alisema, unakumbuka tulivyokuwa tunakaa chini ya mti ule kijijini? Amina akacheka kidogo. Ndiyo, uliniambia siku moja utakuwa mfanyabiashara mkubwa. Daniel akasema, lakini sikujua safari hiyo ingekuwa na majaribu mengi. Amina akamjibu kwa upole, ndoto nyingi huwa na njia ngumu. Daniel akasimama na kumtazama. Amina, leo umenifundisha kitu. Amina akashangaa. Kitu gani? Daniel akasema kwamba mafanikio ya kweli si pesa pekee, bali ni kuwa na watu waaminifu karibu yako. Amina alitabasamu kwa utulivu, na kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi, walihisi kama urafiki wao ulikuwa unarudi tena. Wiki kadhaa zilipita baada ya tukio la siku ile. Habari za kile kilichotokea kwenye harusi ya Danieli zilienea sana, lakini Danieli hakujali sana maneno ya watu. Badala yake, alifanya jambo ambalo hakuna aliyetarajia. Siku moja alimtembelea Amina kwenye hoteli aliyokuwa akifanya kazi. Amina alistuka sana kumwona. Daniel, umefika hapa, alisema. Daniel akacheka kidogo. Nilisema tutaanza tena kama marafiki. Walikaa pamoja na kuzungumza kwa muda mrefu. Daniel akagundua kwamba Amina bado alikuwa na ndoto ile ile ya zamani, kusaidia watu maskini. Siku chache baadaye, Daniel alianzisha mpango wa kusaidia familia maskini katika kijiji chake. Na mtu wa kwanza aliyemsaidia kupanga mpango huo alikuwa Amina. Polepole walianza kutumia muda mwingi pamoja. Urafiki wao ulikuwa tena, na watu wengi walianza kuona kwamba wakati mwingine maisha yanachukua muda mrefu, lakini hatimaye yanarudisha watu wanaofaa katika njia yako. Miezi kadhaa baadaye, siku moja tulivu ilifika.
Daniel na Amina walikuwa wanatembea kijijini karibu na ule mti mkubwa waliokuwa wanakaa zamani. Daniel alisimama chini ya mti ule. Amina akacheka kidogo. "Unaonekana unakumbuka kitu," alisema. Daniel akasema, "Ndiyo, hapa ndipo tulipozungumza kuhusu ndoto zetu kwa mara ya kwanza." Kisha akamgeukia Amina, "Na hapa pia ndipo nataka kukuuliza swali tena." Amina alimtazama kwa mshangao kidogo. Daniel akashika mkono wake kwa upole. "Amina, safari yetu ilianza kama urafiki na polepole imekuwa kitu kingine." Amina alinyamaza kimya. Daniel akaongeza, "Lakini sasa ninajua jambo moja kwa uhakika." Kisha akasema kwa sauti ya dhati, "Nataka kutumia maisha yangu yote pamoja na mtu ambaye moyo wake ni wa kweli." Amina alihisi macho yake kuwa na machozi ya furaha. Daniel akamalizia kwa kusema, "Amina, je, sasa ungeweza kuwa mke wangu?" Amina akatabasamu na kusema kwa sauti tulivu, "Ndiyo Daniel, sasa niko tayari." Chini ya ule mti wa zamani, urafiki wa miaka mingi uligeuka kuwa mwanzo wa maisha mapya, na funzo kubwa la siku ile likabaki wazi kwa kila mtu. Utajiri wa kweli si mali, bali ni kuwa na mtu mwaminifu anayesimama upande wako hata wakati dunia nzima inakugeuka.